Watu wengi wana changamoto na pesa zao. Mshahara unaingia lakini hata hukai. Unaishia kulipa kodi, bima na huduma nyingine, na unajikuta akiba hauna kabisa. Sasa hebu fikiria, unawezaje kulibadili jambo hilo? Katika video hii nitakushirikisha somo muhimu sana kutoka kwenye kitabu maarufu cha kifedha kinachoitwa The Richest Man in Babylon, kilichoandikwa na George Clason. Kitabu hiki kina mafundisho ya zamani sana, lakini bado yana nguvu hata leo. Tutajifunza hatua 6 muhimu ambazo zimewasaidia watu wengi kufikia uhuru wao wa kifedha. Somo la kwanza: jilipe kwanza mwenyewe. Katika kila sarafu 10 unazopata, hakikisha angalau moja unajiwekea mwenyewe kabla hujalipa kitu kingine chochote. Ila usijidanganye ukidhani kila pesa unayopata ni yako mwenyewe, kwa sababu sio kweli. Serikali inachukua kodi, mwenye nyumba anataka kodi, mitandao ya simu, maji na umeme, kila mtu anakutegemea wewe. Unaweza kufanya kazi kwa bidii sana, lakini pesa zako zikaishia mikononi mwa watu wengine pekee. Hii ni kama kuwa mtumwa wa malipo ya kila mwezi. Kwa mfano, kama unalipa milioni 1.5 kwa mwezi na unalipa 500,000 kwa kodi, basi siku 10 za mwezi unazofanya kazi ni kwa ajili ya mwenye nyumba tu. Siku zingine kwa bima, bili na kadhalika. Lakini je, ni lini ulijilipa wewe mwenyewe? Wengi watahoji, lakini 10% ni nyingi. Siwezi kuweka kiasi hicho. Ila wewe fikiria, je, kama kesho bosi wako akikwambia mshahara ataupunguza kwa 10%, utaacha hiyo kazi? Utakasirika ndio, lakini baada ya muda utakubali na utaendelea na maisha. Na hata baadaye hutahisi sana ile tofauti. Kwa hiyo anza polepole. Hata ukiweka 3% au 5% ya mapato yako, hiyo ni hatua nzuri pia. Akiba unajiwekea leo ni kama askari unemtuma kupigania pesa nyingine kwa niaba yako. Kila shilingi unawekeza ni mwanajeshi mpya katika jeshi lako la utajiri. Lakini ukitumia kila kitu, ni kama unaua maaskari wako mmoja baada ya mwingine. Hili hasa ndio somo kuu la kitabu hiki. Anza kujilipa kwanza na uwekeze kwa ajili ya kesho. Kwa upande wangu, nilianza kuwekeza 10% ya mapato yangu kwa muda mrefu kidogo, ila baada ya muda nikagundua jambo. Faida ya uwekezaji wa muda mrefu, kama vile faida ya mchanganyiko, inachukua miaka mingi kuonekana. Kwa mfano, ukiwekeza milioni 10 kwa faida ya 10% kila mwaka kwa miaka 40, mwishoni utakuwa na zaidi ya milioni 450. Lakini baada ya miaka 20 utakuwa na kama milioni 67 pekee. Umeona tofauti hapo? Je, kweli unataka kungoja hadi uzeeke ndio uanze kuishi maisha yako ya ndoto? Mimi binafsi nilibadili mtazamo huu. Nikaanza kuwekeza akiba yangu kwenye fursa za biashara zinazoweza kuniletea matokeo mapema. Kitabu kilichonibadilisha zaidi ni The Millionaire Fast Lane, ambacho nitakifupisha pia hivi karibuni. Somo la pili: chukua ushauri kutoka kwa wataalamu wa kweli. Kitabu kinasimulia kijana mmoja aliyekabidhi pesa zake wafanyabiashara wa vitu vya thamani kutoka nchi za mbali. Wakamwahidi kumletea vitu vya thamani kwa bei nafuu kabisa. Mwisho wa siku alidanganywa na akarudishiwa vitu bandia. Somo kubwa hapa ni usichukue ushauri wa kifedha kutoka kwa mtu ambaye hana ujuzi wa kina kwenye eneo hilo. Na kwa uzoefu wangu mwenyewe,
kuna mambo kama 3 nimejifunza kuhusu wataalamu. Wengi wao wanalipwa na kampuni fulani. Je, hiyo ina maana watakutetea wewe au mwajiri wao? Mara nyingi wanakuuzia kitu ambacho wao wenyewe hawakitumii. Je, kama kweli ni dili zuri, kwa nini asiweke pesa zake mwenyewe? Fursa nzuri zaidi za uwekezaji hazitangazwi kwenye mabango au matangazo. Zinatumiwa ndani ya ofisi na watu wa ndani tu ndio wanazifahamu. Kwa hiyo kabla hujaweka pesa yako mahali fulani, elewa mwenyewe kile unachowekeza na usitegemee maneno ya watu pekee. Somo la 3. Ada ndogo ndogo zinaua mapato yako. Jambo hili ni muhimu sana pia. Nimejifunza kuhusu wataalamu hasa katika sekta za kifedha. Watu wengi huambiwa ni ada tu ya 1%, si kubwa kivile. Lakini usidanganyike, ada hiyo ndogo ya 1% ina athari kubwa sana baada ya muda mrefu. Hebu fikiria mfano huu. Bibi yako amewapa wewe na kaka yako zawadi ya milioni 1 kila mmoja. Mnaamua kuiwekeza kwa miaka 30 kwa sababu bado wadogo. Kaka yako anafanya utafiti na kuamua kuiwekeza kwenye kampuni inayotoza 1%, lakini kwa faida ya 11%. Wewe bila utafiti umewekeza kwenye kampuni inayotoza ada ya 2%, lakini pia inalipa faida ya 11%. Miaka 30 baadaye, kaka yako ana zaidi ya milioni 17, lakini wewe unapata milioni 13 tu, tofauti ya milioni 4. Na yote hii ni kwa sababu tu ya ada ya ziada ya 1%. Usiangalie ada kama jambo dogo. Hiyo ndio chanzo cha mapato yako kukua. Weka muda kujua unalipia nini na kwa nini. Somo la 4. Bahati huwa inawapata wanaochukua hatua. Watu wanaochukua hatua mapema ndio wanaonekana kuwa na bahati, lakini ukweli ni kwamba wanaiumba bahati yao kwa vitendo vyao. Kuna watu wawili hapa. Mmoja anaona fursa na kuichukua, mwingine anasita na kufikiri sana hadi fursa inampita. Baada ya miaka, yule anayesita anasema alikuwa na bahati tu au alizaliwa kwenye familia yenye uwezo. Ila ukweli ni kwamba fursa huwa zinatokea kwa watu wote, lakini ni wachache tu ndio wanaochukua hatua. Rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kuhusu kitabu cha Think and Grow Rich. Alisema ameona watu wengi wakinunua, lakini mbona hajawahi kuona mtu aliyetajirika nacho? Mimi sikubaliani naye. Naamini tatizo sio kitabu. Tatizo ni watu wanaosoma lakini hawafanyi chochote kile. Wanasoma, wanaandika malengo, wanajifunza hadi kuuangalia utajiri, lakini hawachukui hatua hata moja. Wengine wanataka kushinda milioni kwenye bahati nasibu kabisa. Sasa sikushauri kununua tiketi ya bahati nasibu eti utajirike. Kama kweli unataka bahati, chukua hatua. Bahati si uchawi, ni mchanganyiko wa maandalizi na wakati sahihi. Somo la 5. Usitamani mali ya haraka. Tafuta njia ya mapato ya kudumu. Watu wengi wanapenda ndoto ya kupokea pesa nyingi ghafla. Urithi mkubwa, ushindi, bahati au mafanikio tu ya ghafla. Lakini fedha za ghafla huwa hazidumu. Watu wengi waliopata pesa nyingi ghafla huzimaliza zote ndani ya muda mfupi sana. Ni kama mtu aliyepunguza kilo nyingi ghafla kwa diet kali bila kubadili mfumo wa maisha, anarudi kama alivyoanza. Ukweli ni kwamba utajiri wa kweli unajengwa kwa mazoea ya kifedha, si kwa mshangao tu. CEO mmoja aliwahi kusema, kama utawachukua wao na kila kitu,
na kuwaacha katika pori wakiwa wamepoteza kila kitu. Baada ya muda watarudi walipotoka. Hii ni kwa sababu walijifunza mfumo wa kujenga mali, sio bahati tu. Somo la 6. Wewe ndiye rasilimali bora. Wekeza kuanzia wewe. Hili ni somo ambalo wengi hulipuuza. Badala ya kununua hisa au mali, anza kuwekeza kwenye ujuzi wako, maarifa na uwezo wa kuzalisha zaidi. Watu wengi husimama kujifunza baada ya kumaliza shule, lakini wanaojifunza maisha yao yote wanaendelea kukua, kuimarika na kuwa bora. Wakati wengine wanarudi nyumbani kutazama tamthilia, wewe unaweza kujifunza kitu kipya kinachokuongezea thamani kazini au kwenye biashara zako. Na ujuzi mzuri ni kama tu ngozi. Hakuna mtu anayeweza kuiba kutoka kwako. Somo la mwisho. Tamaa itakufilisi kama huna busara. Kuna tofauti kati ya kuwa na ndoto kubwa na kuruhusu tamaa kuchukua udhibiti wa maamuzi yako. Ukiendeshwa na tamaa, unakubali ahadi zisizo za kweli, unaacha kuuliza maswali kwa sababu unataka sana hiyo ahadi iwe ya kweli. Fursa hii ni mara moja tu, utafaidika kwa 200% ndani ya mwezi mmoja. Usidanganyike, maneno kama haya ni ya kitapeli. Wekeza kwa hekima kama Warren Buffett na wawekezaji wengine wa kweli. Wanapenda tu ukuaji wa pole pole wenye uhakika kuliko kushindwa kwa haraka kwa sababu tu ya tamaa. Kama ningekuwa nafupisha kitabu hiki kwa sentence 2, ningekwambia zifuatazo. Weka akiba ya angalau 10% ya kipato chako na iweke kwenye maeneo yenye ujuzi wa kweli wa kuzalisha faida. Ya pili, fikiria kila shilingi unaopata kama mfanyakazi anayeweza kukuongezea nyingine. Hivyo usimwache akae tu bila kazi. Kuhusu mwandishi wa kitabu, George Clason sio mmoja wa matajiri wakubwa wa historia, na wengi hukosoa kwamba hakuwa na utajiri mkubwa, lakini ujumbe wake haupaswi kupuuzwa. Kwa sababu hiyo, kitabu kimeandikwa kwa lugha ya enzi zamani na sehemu zingine zinaweza kukuchosha au kukuchanganya, lakini msingi wake ni thabiti na wenye thamani. Watu maarufu na matajiri wa dunia wanarudia mafunzo haya haya. Lipa nafsi yako kwanza, wekeza kwa hekima, epuka tamaa, endelea kujifunza, chukua hatua haraka. Ushauri wangu wa mwisho. Tofautisha kati ya ujumbe na mjumbe. Mwandishi anaweza kuwa sio tajiri mkubwa, lakini ujumbe wake unaweza kuwa funguo za mafanikio yako ya kifedha. Ikiwa umefurahia video hii, bonyeza like, subscribe kwenye channel yetu, tuendelee kujifunza kwa pamoja. Asante na nakutakia siku njema yenye mafanikio.